Jana jioni viongozi na mashabiki wa eneo la Rift Valley waliomboleza vifo vya wasanii saba waliofariki kufuatia ajali ya barabarani usiku wa kuamkia jana katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Mwanahabari wetu Martin Kosgey ana taarifa hii kwa kina. Maisha wasanii hawa kutoka bonde la ufa yalikatizwa ghafla katika ajali ya barabarani mwendo wa saa 2 usiku katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Wakati gari walimokuwa wakisafiria aina ya Probox kugongana ana kwa ana na lori. Safari hiyo ilianza mwendo wa saa 12 unusu mjini Kericho kuelekea Iloti maeneo ya Equator, pala ambapo wasanii hawa walikuwa wamepangiwa kuwatumbuiza mashabiki wao. Kujaribu kupiga kenene, one of the artists achukui simu. Nikacharibu kumpiga niko DJ wetu achukui simu. Sasa tukamwambia jamaa mbona achukui simu. Weldon Cheruyot almarufu Keneni International, Nicodemus Rotich almarufu DJ Niko wa Embassy ni miongoni wa wasanii maarufu waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo, ikiwemo dereva huyo wa Probox. Mashabiki waliowafahamu walikuwa na ujumbe kwao. Tunasikia uchungu sana kwa yeye. Tumepoteza mtu yenye ndio anachulikana hapa Kenya yetu. Tunatuma rambirambi zetu ziende kwa familia ambao kwa wasanii ambao kwa kina wasanii ambao tumewapoteza kwa ajali ya leo. Nataka nitoe rambirambi zangu na familia yangu kwa rafiki yangu tumepotea. Kenene alikuwa mtu tumekaa naye, amekuwa rafiki yangu. Alikuwa anapenda nyimbo zake. Sasa tunaomba kama kuna paypal number tunaomba kabisa tupate hiyo paypal number alafu tusaidie. Na hiyo imekuwa huzuni kwa hizo zote wakati wa kaplong. Tunasema pole kwa jamii, wazanii na kila mtu. Aidha, viongozi mbalimbali ikiwemo naibu wa rais William Ruto, gavana wa Kericho Paul Chepkwony na gavana wa Bomet Joyce Laboso wametuma risala ya rambirambi kwa familia ya waadhiriwa, huku wakitaka madereva kuwa waangalifu hasa wakati wa misimu wa sikukuu. Maandalizi ya kusafirisha miili ya baadhi ya wasanii hao kutoka Molo inaendelea, huku ikitarajiwa kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kapkatet na Kericho. Maafa hayo yamekuwa pigo kubwa kwa wasanii kutoka bunde la ufa kwa ujumla. Nikiripoti KTN News kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Martin Koskei.